Thank you very much, Dr. Edna Tala. Difficult, eh? Because it starts from the head. Is her hair above the collar? Yeah. So, Kitema, we appreciate you. Our ambassador for there. Nye tunaweza kusema ni nye tunaweza kuambia serikali yote ya national na county government na development partners, tafadhali angalia maslahi ya wauguzi, so that tukiweza kuwapea afya maslahi zao sime angaliliwa, kama ni kupewa makazi, kupewa promotion, kuangalia mishahara zao sisichelewe, tukue na vifaa katika hospitali zetu, madawa, sasa tuweze kuhudumia wagonjwa kwa ile njia yenye tunaofaa kuwapea ile haki yao. Nurses ni marutaga wira mwega mono. Tugirora kuma maisha ini mamu anemo nini na marikiririo ini mama maisha mema nini, mudore interactaga na murwaru mono ni nurse. Nurse nuwa wira mwamushiari wa mwana, agudhesho sha jweriko, kahidakariko, na wale ya wadhi ema dhivitari ushemanagia na nurses. Kwa uwone tuagiriwa kuselebrate nurses, todo ni maruta gawira mwega. Maa celebrato also ni maiguwa ga main courage kuthinabere kuruta wira.